Anan, kuna kijana yetu alipotea kutoka siku ya maandamano. Na tumemtafuta mochale, tumeenda station zote na tujampata. Sasa tulikuwa tunashindwa, uyu mtoto, kama alikufa tujue kwenye yako. Kama akojera tujue. Juu tunasunguka bure na tujamuona. Na tujue yako wapi. Alitoka tu kwa nyumba vizuri. Kusema kwenye ameenda, tuliambiwa na wengine ameenda maandamano. Na tujue ya sasa yako wapi. Mtu saidia tu, bali tunaweza mpata. Alitoka nao pamoja, na wakakuja nao town. Na yeye, walikuwa watano. Yeye peke yake, ndiye hakurudi, au wengine walirudi. Tukiwauliza kanyia kwa wapi, wanasema kanyia alienda maandamano. Sasa tukaanza kutoka Tuesday, tukatoka kitu saa nne. Tukaenda mochari, tukakuja huku Kenyatta. Hata watu wa Kenyatta sasa hii ni wanajua ni mara ya tatu. Na tumuoni, tumetoka city mochari. Tumetoka industrial area. Tumetoka Dadora police station na hakuna pali tunampata. Sasa tunashindwa wako wapi. Juu kama hako kwa ward, hako kwa cell, hako wapi. Sasa tunataka tu tumuone akiwa hai ama akiwa nini. Amekufa. Anaitwa Annex Kanyi. Na hako na miaka 20. Why is he? Ruto ndio alifanya hiyo maneno yote. Ruto utanipatia huyo mtoto ama unipatia wako? Si wako umeficha? Ni mkose hiyo mochari mnaniambia. Ishmael. Ishmael nani? Kamau. Ito. Kwani Ruto sio mtoto? I want my grandson. If not that, Ruto, I'm coming and mguhi yangu state house. And I mean it. Afadhali ungeliniua mimi. I don't know where he is. Tanguleni mama. Kutoka wakati yo kiturai.